voix et elle a un vaisseau qui n'a pas de ciel. Wanacheza mpira kutumia nini? Na sikuweza kujua walimu wametuandalia yapi. Manake hawa ndio wanaweza kutusaidia kuelewa zaidi baadhi ya maswali ambayo wanafunzi hawatilii mkazo. Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kapuchini, wiki nyingine ambapo wanaiunga na wanafunzi kutoka shule gani vile? Bila shaka ambayo yapatikana katika eneo la Lower Kabete, kaunti ya Kiambu. Na bila shaka tutakuwa tunaweza kujua mengi kuhusiana na vivumishi. Mmezidi kuzungumza katika mitandao ya kijamii na nimeweza kupitia pitia, ila nitakuwa namhusisha mwalimu Naftali kuweza kujua kama mmeko sawa ama kidogo nafaa turekebishe. Si pengine ni katika katika somo la vivumishi katika kipindi cha tukienzi Kiswahili kwenye runinga ya Kapuchini. Mie nito wako na Mother Elizabeth, na bila kupoteza muda nimpishe mwalimu Naftali aweze kuendelea na somo la leo. Asante. Chechei. Ewa. Chewa. Chewa. Sabahiri. Aheri. Amjambu. Hatujambo mwalimu Naftali. Je, la utu? Sina la utu. Mwamba je? Hatuna la kuamba ila uambalo. Mie sina mengi ya kuamba, ila leo nataka tuangazie, kama nilivyowadokezea katika somo lilotangulia, tunaangazia aina ya vivumishi, sio? Nikaeleza kwamba vivumishi au kivumishi ni neno ambalo linatoa taarifa zaidi kuhusu nomino. Kwa pamoja. Kwa hivyo leo tunazingatia aina ya maneno. Na ndani ya aina ya maneno tunazingatia vivumishi. Tunazingatia nini? Vivumishi. Naam, aina ya maneno. Aina ya maneno. Na baadhi ya maneno ambayo tutaangazia ni vivumishi. Vivumishi ni nini? Ya hilo ndio swali ambalo unafaa kujiuliza kwanza. Naam, vivumishi yanaonyesha umiliki au mahali. Ehe, vizuri umejaribu. Mwingine? Vivumishi ni maneno ambayo huongea zaidi kuhusu nomino. Naam, vizuri sana. Wapi makofi yake? Asante sana. Asante sana kwa kazi nzuri uliyofanya. Asante. Aya, asante sana Lea. Vivumishi au kivumishi ni neno ambalo linatoa taarifa zaidi kuhusu nomino. Kwa pamoja. Na nomino ni nini? Nomino ni jina. Jina la mtu, jina ya majina ya vitu, mahali. Kwa pamoja. Hivyo ndio nomino. Hizo ndo nomino. Kwa hivyo neno ambalo linatupa taarifa zaidi kuhusu nomino. Yaani inatuelezea na kutufafanulia nomino ile. Inaitwa kivumishi. Inaitwa kivumishi. Kwa mfano, huyu anaitwa nani? Mary. Simama. Mary. Mary. Hilo jina ambalo umelitaja wewe, hiyo ni nomino. Hiyo ni nomino. Mary ni nomino ya mtu, sio? Na kumbuka tulisema nomino ya mtu ni nomino ya pekee, nomino ya pekee. Ama ukipenda nomino mahususi au nomino halisi. Tuko pamoja. Kwa hiyo huyu nomino yake ya pekee ni Mary. Nomino yake ya pekee ni Mary. Hilo ndio jina lake, sio? Kwa hivyo Mary, nataka mtu anielezee jinsi Mary anakaa. Mary? Mwingine pale nyuma na mpa petrol. Anasema Mary ni mweupe. Je, ni mweupe kama karatasi? Na. Na Mary, maelezo yako ni sawa. He, mwingine? Mary? Msichana. Ni msichana, vizuri. Mwingine anielezee Mary. Anasema ni mwembamba tena ni mnene. Na Mary ni mwembamba, sio? Mwembamba ni mrefu ama ni kadri wa kimo? Kadri wa kimo, sio? Kwa hivyo hivyo ndio vivumishi. Mwembamba, mrefu, mfupi, mweusi. Kwa pamoja. Na. Kama jinsi mnamuona, ni mweusi, sio? La. Mary ni mweusi kweli kweli, eh? La. Kwa hivyo ukisema mweusi, mtoto mweusi. Mweusi ni kivumishi. Mweusi ni kivumishi. Na vivumishi vinawekwa katika kategoria mbalimbali. Vinawekwa katika kategoria mbalimbali. Moja, kuna vivumishi vya sifa. Kategoria ya kwanza ni vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa. Sifa. Hivi vinaelezea sifa ya kitu. Sifa ya kitu. Kama mlivyoeleza, mlivyotaja pale. Sifa ya Mary ni mwembamba. Ama ukipenda mwingine atamueleza kwamba ni mnene.
Nategemea jinsi ambavyo unamlinganisha eh. Ukimlinganisha Mary na Kate, unaweza sema Mary ni mnene kuliko Kate, sio? Yeah. Eh, kwa hivyo hiyo ulinganisho huo ndio tunasema vivumishi. Ndio tunaita vivumishi. Sifa yake ni ipi? Kiti. Inaweza kuwa ni kiti cheusi ama kiti cha mbao. Sifa yake kimetengenezwa na nini? Tuko pamoja? Yeah. Kwa hivyo sifa, kuna sifa aina tofauti. Sifa ya kwanza, kuna sifa ambayo tunaambisha inaitwa sifa ambishi. Sifa ambishi. Ambishi. Katika somo letu la hapo awali nimewafunza kuhusu viambishi. Sawa? Yeah. Kwa mfano angu. Angu kama ni mtoto nitasema mtoto wangu. Mtoto wangu. Ile wa ndio kiambishi. Ile wa ndio kiambishi. Kwa hivyo kuna sifa ambishi. Kwa mfano zuri. Kwa mfano ambishi ni kama zuri. Zuri. Mtoto tutasema mtoto zuri. Mtoto mzuri. Kwa hivyo hiyo tunaiongezea kiambishi m. Hiyo ni sifa basi tunaiongezea kiambishi m. Na kuwa mtoto mzuri. Sifa refu. Sifa refu. Kama ni mtoto ama tuende katika ngeli nyingine, ngeli ya kivi. Kama ni kiti. Kiti tunasema kiti kirefu. Kiti kirefu. Hiyo ni sifa. Kiti kirefu. Hiyo ni sifa. Na ninaongeza kiambishi, naongeza kiambishi pale awali, mwanzo wa kisifa kile, sawa? Na. Mwanzo pale naongeza kiambishi. Nimesema mzuri, kirefu. Ile m na ile ki. Hivyo ndio viambishi, sawa? Na. Ni viambishi ambavyo tunaviongeza katika ile sifa. Kwa hivyo hiyo ni sifa ambishi. Sema sifa ambishi. Sifa ambishi. Naam, sifa ambishi. Sifa ya pili ni sifa tasa. Sifa tasa. Sifa tasa. Ama ukipenda, nani atajaribu? Sifa tasa. Naam, Francis. Sio. Nangeli. Sio nangeli. Majaribu lakini kidogo hapana. Sifa nyingine? Yaani sifa tasa. Mwingine ataniambia jina lingine ama jina jingine la sifa tasa. Uh-huh. Ehe, naam. Sifa tasa pia unaweza sema sifa kapa. Sifa kapa. Sifa tasa ama sifa kapa. Sifa ya kwanza nimesema ni sifa ambishi. Sifa ya kwanza ni sifa ambishi. Hii ni gani? Ile ambayo unaongeza kiambishi. Unaongeza kiambishi. Sifa ya pili ni sifa tasa ama kapa. Ile ambayo huwezi ongezea kiambishi, sawa? Kwa mfano ukisema hodari. Hodari ni sifa, sio? Naam. Hodari ni sifa. Mwalimu wetu Njagi ni hodari, sio? Naam. Mwalimu hodari. Hatuongeze kiambishi pale. Hauwezi sema mwalimu muhodari. Hilo ni kosa, sawa? Naam. Kosa kwamba umeongeza pale m. Hiyo ni kosa. Kwa hivyo zile ambazo hazichukui kiambishi inaitwa sifa tasa. Sifa tasa. Kwa mfano hodari, gwiji. Kwa pamoja? Naam. Kuna kumi. Kwa mfano ni wanafunzi. Wanafunzi. Tutasema wanafunzi? Kumi. Wanafunzi kumi. Hatu tutasema wanafunzi wa kumi. Unaona mahali utasa unatokea, sio? Naam. Kwamba utasa ule unatokea pale ambapo hatuwezi kuongeza kiambishi. Hatuwezi kuongeza? Kiambishi. Kutokana na hiyo mifano. Nani mwingine atanipa mifano ya sifa tasa? Ile ambayo huwezi ongezea kiambishi. Na unipe sentensi fupi, eh? Useme mtoto hodari. Ha, vile mfano huyo. Ha? Watoto sita wa. He, watoto sita. Hatutasema watoto wa sita. Tunasema watoto sita. Kwa hivyo sita ni tasa. Sita ni kivumishi tasa. Mtoto safi, vizuri. Mtoto safi. Hatusemi mtoto msafi. Tunasema mtoto safi. Pale hatujiongeza kiambishi. Safi ni sifa tasa. Ni kivumishi cha sifa tasa. Mwingine? Aha. Miti tisa. Miti tisa. Hatuwezi sema miti tisa, si ndio? Tisa haiongezewi kiambishi. Kwa hivyo tisa pia ni tasa. Kwa pamoja? Naam. Hiyo ndio aina ya kwanza ya vivumishi. Vivumishi vya sifa. Nimesema vivumishi vya sifa vinagawanyika mara mbili. Vinagawanyika katika mawanda mawili. Kuna sifa tasa na kuna sifa ambishi. Sifa tasa na sifa ambishi. Sifa tasa na sifa ambishi. Kwa pamoja? Naam. Hivyo ni vivumishi vya kwanza. Vivumishi ya sifa. Vivumishi vya sifa. Aina ya pili ya vivumishi. Aina ya pili ya vivumishi. Vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi. Idadi. Nipe idadi yote ambayo unajua wewe. Idadi yote ile. Uh-huh. Moja. Tatu. Saba. Saba. Mbili. Kumi. Mwingine? Na hizo ni idadi. Hizo ni idadi. Kwa hivyo vivumishi vya idadi vinaelezea idadi ya nomino. Idadi ya nomino. Idadi ya nomino. Kama ni watoto, inajibu swali ngapi? Inajibu swali ngapi?
watoto wangapi, miti mingapi, madarasa mangapi, inajibu swali ngapi. Inajibu swali gani? Ngapi. Vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi. Tumesema vivumishi vya sifa vinagawanyika mara mbili, sio? Vivumishi vya idadi vinagawanyika mara tatu. Vinagawanyika mara tatu. Kuna vivumishi vya idadi. Kiwanda cha kwanza. Idadi. Kuna idadi kamili. Kuna idadi kamili. Hiyo ambayo umeitaja, ambayo umetaja hizo idadi ambazo umezitaja, hivyo ni vivumishi vya idadi kamili. Vivumishi vya idadi kamili. Kwa pamoja. Naam. Aina nyingine ya vivumishi vya idadi, kuna idadi isiyodhihirika. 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 Hii pia unaweza sema ni kiasi ama wingi. Nikisema watoto wengi, watoto wengi. Hiyo sijataja nambari kamili. Tuko pamoja? Sijataja ile nambari kamili ya wale watoto. Inasema ni wengi, wachache. Tuko pamoja? Naam. Chai, kama ni chai nyingi au chai kidogo, hicho ni kiasi. Ni idadi ambayo haijadhihirika. Idadi ambayo haijadhihirika. Haiko wazi kwamba haiko kamili. Tuko pamoja? Naam. Hivyo ni vivumishi vya idadi isiyodhihirika. Vya idadi isiyodhihirika. Ha, nani atajaribu kunipa mifano mingine? Idadi isiyodhihirika. Idadi isiyodhihirika, naam? Chache. Chache vizuri, sawa? Naam. Inategemea ngeni pale. Kama ni viti. Viti utasema viti? Vichache. Kwa ishara ya mkono. Viti, naam? Vichache. Viti vichache. Viti vichache. Kwa hivyo chache hatuna ukamilifu pale. Kwa pamoja, nikikwambia nenda ukaniletee, nenda kule majlisini ukaniletee viti vichache. Utaleta viti vyote vile ambavyo unaona, sio? Kwa hivyo siko kamili, sijatoa nambari kamili ambayo unafaa kuleta. Hiyo ni idadi isiyodhihirika. Idadi isiyodhihirika. Kwa pamoja, idadi isiyodhihirika. Idadi ya tatu. Vivumishi vya sifa ya idadi tatu. Idadi gani? Nafasi katika safu. Nafasi katika safu. Katika safu ama ukipenda orodha. Nafasi katika safu ama ukipenda orodha. Kuna orodha fulani ambayo unaweza chukua, sio? Naam. Ehe, simama hapa. Mary, simama hapa wewe. Naam, simama hapa. Eric, simama hapo nyuma yake. Kirimi. Kwenye mstari, kwenye foleni. Simama kwenye foleni. Foleni nzuri. Haya, mnaona pale, sio? Naam. Huyu ni wangapi? Wa kwanza kwenye foleni kutoka mali niko, sio? Huyu ni wa kwanza. Huyu pale? Wa pili. Huyu? Wa tatu. Huyu ni? Wa nne. Wa nne, sawa? Na. Ama niseme wa mwisho, ama ni wa mwisho. Kwa pamoja? Naam. Ninatoa idadi fulani, sio? Kwa hivyo nikisema mtoto wa kwanza ama mwanafunzi wa kwanza. Mwanafunzi wa kwanza ni mfupi. Mwanafunzi wa kwanza ni mfupi. Wa kwanza inaonyesha nafasi katika ile orodha. Nafasi katika ile orodha. Mwanafunzi wa pili, nafasi katika ile orodha. Mwanafunzi wa tatu ama mwanafunzi wa nne na wa mwisho, sio? Nafasi katika ile orodha. Kwa pamoja? Naam. Hivyo ni vivumishi. Nikisema mwanafunzi wa kwanza ni mfupi, kivumishi ni gani pale? Wa kwanza. Mwanafunzi ni nini? Nomino. Sawa? Naam. Wa kwanza. Wa kwanza ni nini? Kivumishi cha idadi. Kivumishi cha idadi. Idadi gani? Nafasi katika orodha. Idadi ya kuonyesha nafasi katika orodha. Mwanafunzi wa kwanza, mwanafunzi wa pili. Kwa pamoja? Naam. Naam, hiyo ni aina ya tatu ya vivumishi vya idadi. Idadi ya kuonyesha nafasi katika orodha ama ukipenda nafasi katika safu. Nafasi katika orodha ama nafasi katika nini? Safu. Hii ni safu ama foleni. Sawa? Haya, keti, asanteni. Tunasonga mbele, vivumishi vya tatu. Vivumishi vya tatu ni vivumishi vya nomino. Vivumishi vya nomino. Vivumishi vya nomino. Unaweza pata katika sentensi nomino mbili. Nomino mbili. Nomino mbili zimefuatana pale. Nomino ya pili inatoa taarifa zaidi kuhusu nomino ya kwanza. Kwa pamoja, nomino ya pili inatoa taarifa zaidi kuhusu nomino ya kwanza. Kwa mfano nimesema mwanafunzi hodari. Mwanafunzi hodari. Hodari ni nomino. Hodari ni nomino. Lakini hodari ile inatuarifu zaidi kuhusu mwanafunzi. Kuhusu mwanafunzi.
Nadhani unaelewa eh? Naam. Kwamba ile nomino ya pili inatoa taarifa zaidi kuhusu ile nomino ya kwanza. Sawa? Mwanafunzi hodari. Sawa? Naam. Mwalimu mzee kama mimi sasa sio? Naam. Ni mwalimu mzee ama ukipenda mwalimu mkongwe. Mwalimu mkongwe. Mkongwe inatoa taarifa zaidi kuhusu mwalimu. Kuhusu mwalimu. Ni nomino ambayo inatoa taarifa zaidi kuhusu nomino ya kwanza. Kuhusu nomino ya kwanza. Inaitwa kivumishi cha nomino. Kivumishi cha nomino. Ama kwa wingi vivumishi vya nomino. Kwa pamoja. Ah, nimekupa mfano, nipe mifano mingine. Vivumishi vya nomino. Wanaweza kusaidia kuelewa zaidi baadhi ya maswali ambayo wana